waziri mkuu maadili anasema haruhusiwi. Kama ni mgombea, ni mgombea ubunge Ruangwa, anakuja kufanya nini Tarime? Anakufanya nini kokote huko anakopita akipiga kampeni za CCM? Tume ya Taifa ya Uchaguzi sijaisikia ikisema kwamba ni marufuku kwa Kassim Majaliwa kufanya kampeni wakati si mgombea wa ubunge wa Tarime, si mgombea urais, hagombei chochote zaidi ya ubunge jimbo la Ruangwa. Sasa Tume ya Taifa ya Uchaguzi na hili nalo tunawaangalia kwa macho manne, sio mawili. Kama tume haitachukua hatua za kumuita Kassim Majaliwa kwenye kamati ya maadili kwa sababu anakiuka maadili ya uchaguzi,